Kila mara wanapoingia kwenye jukwaa, wanaibua msisimko wa aina yake. Yote kutokana kushirikishwa kwa msanii Janet Wambui katika wimbo Eno ni Momo uliocharazwa na msanii Murimi Wa Kahalf. Uzani wa Janet Wambui ambaye ni mwenyeji wa eneo la Banana County ya Kiambu ukiwa kivutio kikubwa kwa wengi. Watu wengi wangana hambu ya kuniona juu vile walikuwa kiniona kwa TV, walikuwa wakisema ni kompyuta imeni anraj si kitu real. Sawa, watu wengi wangana hambu sana ya kuniona. Ni kutoka kitambo nimeshia appreciate vile niko. Hata home watu wengi Banana wananiitanga bigi, kwa hivyo ni kitu ya kuzaliwa nayo, so si kuona ni kitu big issue hata kuitwa Momo. Wazo la kubuni wimbo wa Momo lilimjia kimzaha tu msanii Murimi Wa Kahalf. Momo ni gari kubwa. Hizi gari za China au mwaga mchanga, hizo ndizo kwa kikuu tunazitanga Momo. Hizi matrela. Nilikuwa safari naenda Mombasa. Nikawa na jamaa friend yangu, kijana friend yangu anapeleka hizi gari kubwa. So wakati nilienda kula nini sapa mali tulienda pale mtito ya ndei, nilikuta mama anatuuzia mkubwa. Alafu jamaa alikuwa ananiambia, Murimi hujaibebwa na Momo. Hiyo Momo ni nini? Hizi gari kubwa. Sasa wakati nilienda pale kukula, nikalinganisha venye huyu jamaa ile alinibeba nayo na huyu mama tumempata hapa. Akatuambia, tunaweza onja hii chakula yenu. Walikuwa na jokes. Kamba, sisi hatutaki mamomu. Sasa hapo idea ikakuja. Kibarua kikaanza baada ya wimbo wenyewe kupasua mawimbi. Sasa nikaonelea, sasa kupata yule na mpaka nitafute mama mkubwa. Nilihangaika sana. Nilitafuta sipati. Mpaka nikaambia sasa majamaa wenye tunaimba nao, mimi mkipata mtu mkubwa kila yule atapata ndampatia 5000. Tukakutana na Fred ya Ude tumeshuti naye Wambui. Huyu Momo sasa. Akaniambia ulikuwa unatafuta Momo? Akanikamwambia naaje na mtu mkubwa. Akaniambia kuna best yangu tunakunya naye. Nikawaambia tukutane hapo ndio nikumcheki tu, nikamwambia nilikuwa nataka mtu kama huyo. Kitambo nilikuwa nikisikia uoga na sido kutoka kwa gari juu ya watu macho nini, lakini sasa nikakamkuzoea. Mwambie God asante juu ya vile aliniumba, juu sinanga hizo ma blood pressure, sinanga disease inanisumbua. Kwa hivyo me on my side siwezi enda slim impossible. Hata kuna my friend alikuwa amenilipia gym, nikamwambia miss sitaki kuestidio zake, juu nataka kukua tu hivyo. Akiwa na umri wa miaka 31, ana uzani wa kilo 160. Uzani wake ukimsababishia kuwa na vikwazo fulani maishani. Nikienda na mat, wanasema nilipe vitu viwili. Hata by the way, saa ni dinzami ulipa vitu viwili. Jumiwa na hakuna haja kusumbuana na makanga. Wimbo wenyewe unatumiwa kuelezea masaibu ya barubaru mmoja aliyemwoa mwanamke mmoja anayemshinda tu sio kwa umri bali pia kwa uzani. Na katika ndoa yao ilijaa masaibu chungu nzima. Umaarufu wa wimbo huu umesheheni sio tu katika jamii ya Wakikuyu lakini katika sehemu mbalimbali za nchi. Momo fanya wanasikia kwa hiyo song ya Karimi Wa Half Wa Kahalf ni mama mwingine mkubwa mwenye huyo jamaa na complain. Mo ni mtu nono hivi round. Amembeba mejaza kabisa. Bell nyuma kila pahali ni huge. Sasa hiyo ndio nasema ni Momo. Msichana mkubwa mwenye amekalia ni kama amekalia yule huyo rafiki yake. Na sasa hata wakiwa kwa matrimonial places ni kama huyo mama amenyeri rais huyo husband wake. Ino ni Momo kemeki ya sabi ino nginye kunde magana. Franklin Macharia, Citizen Nipashe.